kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kubishana. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto hotea. Hotea baluni naweza nipeleka East Africa. So, I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Hii si maono ya Azimio. Now it's me as a Kenyan because also I'm entitled as an individual. So it's something I'm quite considering. But for now, because I have time, I'll take a break. And also because lazima tungoje koti ilisema baada ya siku 21 wataleta sababu zao za ile maono walitoa. Nangojea hizo sababu. Lakini hiyo uamuzi hatutakubaliana kamwe. Tutauheshimu lakini hatutakubaliana sababu. Tuko na sababu zetu. Wacha koti itoe sababu zake, nitoe zangu nipeleke kwingine. So tuendelee. Mimi koti ya rufaa, si ya rufaa, mahakama kuu, Supreme Court, ilitoa maono yao, wakasema uchaguzi ulikuwa bora. Tunaheshimu au tunatii hiyo amri sababu diyo, ya koti ya mwisho, lakini hatukubaliani kamwe na hiyo maono ya koti. Kuiheshimu ni kusema ndio nchi itaendelea kulingana na vile koti imeona. Lakini kwetu hatukushindwa, tulishinda. Na mimi nikasema Azimio iko na 24 counties. Magavana wa 24 counties, which is the majority. Sababu kaunti zote ni 47. Tukiwa na 24, Kenya Kwanza iko na 21. Umeona? Hiyo mahesabu haingiani. Haiwezekani. Wale wako na 21 wawe ndio wako na kura nyingi kushinda wale wako na 24. Na Nairobi ambayo inatajwa ni yao, ndio gavana ni wao. Lakini majority of MCAs ni Azimio. Kura nyingi za presidents za Nairobi zilikuwa ni Azimio. Hiyo mahesabu hai.